Tatua sikukuu na Tatua Holiday Bonanza. Mwezi huu kuna cash money. Pikipiki ni tatu za kushindaniwa. Gurumisha yako sasa hivi. Na si hayo tu. Jishindie shopping vouchers kibao. Jogoa Christmas daily na guaranteed Vuna Krisi Bonus. Kila wakati unapocheza Tatua tatu, uende ukapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza show na ujishindie shilingi nusu milioni ama zawadi kem kem. Sikukuu hii usiwachwe nyuma. Nenda kwa M-Pesa paybill number 150150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9. Ukifuatanisha na neno web kama account number. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1000 na utatue sikukuu yako na Tatua Holiday Bonanza. Tatua namba tatu ushinde. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.